Hujambo mwanafunzi na karibu katika somo letu la leo. Leo tunaangalia maswali kutoka kwa riwaya Nguu za Jadi. Na tuko na swali la kwanza, bainisha nguu mbalimbali zilizotinga maendeleo ya nchi ya Matuo kulingana na riwaya ya Nguu za Jadi. Na tukiangazia nguu huwa tunasema ni mila na desturi ambazo zilikuwa zinafuatwa na jamii zamani. Na mila kuna mila zinazowanyima wanawake uhuru wa kujichagulia wachumba. Pia kuna mila zilimzuia mwanaume kutunzwa na mkewe. Pia kuna mifumo ya uongozi mbaya iliyosababisha ufisadi. Kuna mila zilizowanyima wanawake nafasi ya kusema mbele ya umati. Kuna chuki za kikabila kati ya Waketwa na Wakule. Pia kuna utabaka ulioshamiri katika nchi ya Matuo. Kuna wanaume kujiingiza katika matumizi ya ulanguzi wa dawa za kulevya. Kuna mifumo ya ubabedume au taasubi ya kiume inayodhalilisha wanawake na watoto wa kike. Kuna mila zinazowanyima mtoto wa kiume nafasi ya kujiendeleza. Pia kuna mwanamke kutotafuta mumewe akienda kujistarehesha. Kuna Waketwa kunyimwa nafasi za uongozi. Kuna mwanamke hakuruhusiwa kumuuliza mumewe alikotoka. Kuna mwanamke alitarajiwa kumtegemea mumewe kwa kila hali. Watoto wa kitajiri kuwa wavivu na kutofanya kazi. Mwanamke hakupata nafasi ya kujiendeleza kielimu. Kuna vijana waliotumbukia kwenye ukware kutokana na ulevi. Kuna mtoto hakutarajiwa kupinga maovu ya baba yake. Kuna desturi ya kuhodhi mali na kujilimbikiza pesa. Desturi ya mali kumilikiwa na wachache. Na wingi wa maisha ya raha na starehe ni desturi kwa Wanamatuo, hasa pale kwa Wakule. Wanaume wana desturi ya kukosa adabu wanapowanyemelea wake za watu, mfano Sangilu. Kuna desturi ya ukiukaji wa haki za watoto. Kuna ukosefu wa uaminifu katika ndoa na viongozi kuunda hila au njama za kisiasa. Swali la pili, riwaya Nguu za Jadi ni kioo cha nchi za Afrika. Fafanua. Haya, tunaona kwanza tuna ukabila. Kuna ubaguzi wa kikabila katika riwaya. Watu wa kabila la Waketwa wanabaguliwa na kuchukiwa na Wakule. Pia kuna tamaa, matajiri wengi waliongozwa na tamaa ya mali na ardhi. Mfano, tunaona Waketwa walifurushwa makwao kwa kuchomewa makazi yao ili watu kama Mbwashu na Nanzia wainyakue. Kuna dhuluma, kuna uonevu riwayani. Mfano, mtaa mzima wa Matango ulichomwa na kuacha wakazi wa majengo bila makao. Pia kuna ufisadi, kuna wizi wa mali ya umma katika mashirika ya umma au serikali. Pia kuna utumiaji ovyo wa mali ya umma, kwa mfano Sangilu aliwahonga watu ambao walimshinda kwa maarifa ya maisha. Kuna usherati, baadhi ya Waketwa ilisemekana kuwa waliuza wake zao kwa wakuu ili wapate ajira. Tunaona Sangilu aliwabadilisha wanawake kama nguo. Pia alitamani Mangwasha lakini hakumpata. Pia kuna ubinafsi, tunaona Sangilu ni mbinafsi kwani alitaka afanikiwe peke yake katika biashara. Hivyo aliwapangia njama walioshinda ili kuwafirisisha. Kuna uongozi mbaya, tunaona viongozi walio mamlakani wanatumia nafasi walizopewa vibaya. Pia kuna usaliti, viongozi wengi wanawasaliti wananchi. Tunaona kwamba viongozi ndio wanapanga kuwafurusha maskini Waketwa kwa kuwachomea makazi yao. Kuna umaskini umekithiri hasa katika jamii ya Waketwa. Mfano, Mangwasha anabadilishwa kuwa maskini na ghasia za huko Matango kwa kuchomewa kila kitu. Kuna ushirikina, Mangwasha alifikiria kuwa mume wake alizugwa na ndipo akakubali kusuhubiana na Sangilu, mtu aliyekuwa adui wa familia ya Waketwa. Haelewi alikuja kukubali pesa za Sangilu vipi. Kuna uozo katika jamii, kuna uozo wa kila aina katika riwaya. Mfano, viongozi wanatumia vyeo vyao kutekeleza maovu kama vile wizi wa mali ya umma, kutoa hongo, kushiriki mapenzi kiholela, kuendeleza biashara haramu kama za kuuza mihadarati na kadhalika. Kisha kuna ukatili,
kuwachomea makazi waketwa ni ukatili. Tunaona kuna ubaguzi wa kijinsia, wanawake wanabaguliwa na kudharauliwa. Chifu Mshabaha anamdharau Mangwasha, hatimaye anamfuta kazi. Kuna unafiki, watu wengi katika riwaya wanajifanya wema ilhali ni waovu. Bwashu anajifanya mwema kwa Resulia, lakini anaposhindwa uchaguzi anamtoroka na kwenda Ulaya kujificha aibu. Pia kuna uongo katika riwaya. Watu wengine ni waongo. Kwa mfano, mwanamke aliyefika na kifurushi harusini alidanganya kuwa maharusi walikuwa jamaa zake ili akubaliwe kuwafikia, na nia yake ilikuwa kuwalipua. Shukran sana, hadi wakati mwingine inshallah.